A very beautiful Wednesday morning from wherever you are watching. This is Jalango TV and this is Bonga na Jalas. And definitely today is a very special one because we are here to celebrate a friend, a mentor, a father figure, and somebody who was there for us for a very, very long time. Somebody who started us, our career, and made sure that we are who we are today. And this cannot be done without, of course, welcoming his right-hand man, the man who lived with him throughout, and the person everybody has been talking about. What are you thinking? What are you thinking? I'm going to go to the house. Unalia paka sasa una trend watu wanaona ni kama ni nini wewe sio ulikuwa hapo sio ulipigwa picha sio toya alipigwa picha sasa ya good day ile na sita yako imeleta nadhani ni t-shirt ulikuwa umevaa mbona huku piga nguo pasi bana t-shirt ilikuwa bage pande bo na t-shirt bage ni bage unajua mimi like sita ilikuwa wakati ya kutoka jubani, nikitoka jubani. Ulikuwa umechelewa? Nimechelewa. Na tunarakishwa, dega inaweza tuacha. Sasa mimi ile guo nilipata mama alinimekea bili tatu, nilichukua mo. Mbio? Mbio. Straight, ukajimekelea kwa mbio. After all, si tunaenda western. Watu wa western wanaweza kuwa na t-shirt kali kuliko. Sanitize. Simikono itakuwa white. A very beautiful day, ladies and gentlemen, definitely live from Miale, the best restaurant in the 254. If you've never been to Miale, I don't know what you're waiting for. You have to come here and enjoy the Nyama Choma, Miale special, Kuku special and everything. And we want to take this opportunity to appreciate and thank the people from Miale or at Miale for hosting us and being our amazing, amazing guest. Make sure that you come to Miale. Miale is located deep in Lavington at the Convent Drive. Serenity Close, that is where Miale is. Kama unakuja na Uber, finya tu hapo. Weka Miale 72, you'll see the place. And definitely looking all amazing, courtesy of the best collections in town called Divine Collections. Huko ndo nataka kupeleka unyangau. Waache katisa tukaku. Nunuliwa milioni kadhaa. The famous t-shirt. The famous Njoro t-shirt. Dressed by Miale. And I will be taking Njoro to Miale to Divine Collections, definitely, to make sure that he looks the part. And this story is amazing. It is a very, very sad beginning for us, the end of last week. Wow, we don't even know where to start from. Turudi hapo. Acha nionje tu maji tu ndimu. Unajua maji ya ndimu inasaidia vita na corona. Inasaidia maji ya ndimu. Ni kelele ya nini bwana? Inasaidia na maji ya ndimu. Sasa ukijua kitu baya ambayo ni mzuri sana. Sasa angalia hii ni tabia gani? Kuna wazimu na kuna people who are mad. Wazimu ni wale wako midterm. Watu wameachiliwa midterm wakuje kutaka wajaribu kurudisha utu. Of course, you see this empty seat here. This seat belongs to my brother from another mother. Yes. Otoyo himself. Nasikia anachukua. Najua ni Kierere. Wewe sanitize mtu. Sanitize huyo. Niweke uso pia basi ni sawa. Saitani. Karibu. So, paguza sehemu nyingine. Karibu. Bado unajua spesi yetu ni mdomo. Unajua kitambo
Kitambo ilikuwa kuona mdomo ya mtu ni rahisi. Eh. Unatoa tu umeona? Squeeze mpaka unaambia mtu when will I see your mouth? When will I see your mouth? Squeeze kuona sehemu zingine ni rahisi. Kama zingine. Unajua acha nikwambie. Unajua? Okay. Don't record. Zamani. Okay. Zamani. It's recording. Ilikuwa zamani ilikuwa ndio uone makalio ya mwenzako. Lazima utoe suruari. Squeeze ndio uone suruari ya mwenzako. Lazima utoe. Utoe mask. All right. Otoy is also here with us definitely. And let's go there. Designer. Wacha kushika mask yangu bwana. Designer. No, it's a designer. Hii ni K95. Na kuna ile 395 ina maanisha. Velvex kuna K95. Kuna zile ndio hapa Velvex ndio wame. Naipenda sana sentence yarango. Especially the spray. The spray. Una feel aje? Safi sana. Una feel aje? Safi sana. Mimi mtafanya ni kwa mtu arongai usiwaweke sana atalewa. Unajua hii ni 80% alcohol. Ministry of Health wakiona nikipigwa hivi rongai istaingia. All right, definitely the home team is here and we are live. And this is Bonga na Jalans and this is Jalango TV. We're just trying to psych ourselves up because it has not been an easy one for us. First things first. Are you married to, by any chance, to another woman apart from Chao? Do you have another one? What do you mean? A Kamba woman? No. Hili logo gani umetuwekea TV? Yellow, green. Nini nakusumbua? Yeah? Si. You can't get a Luo logo. Yeah? A Luo colors, you know? Some purple, nini, kitu. Rangi ya chama, black. Rangi ya chama, orange, kue. Yellow, green. Nini nakusumbua? Okay. Huyo disana ulimlipa? Mm-hmm. Eh? Ulimlipa? Njoro unasikia huyu. Wajua, anawak hard sana kunifurahisha. Na ajui mimi nimeshida nikiwa na usuni kutoka jana. All right. So now, I receive a call in the morning, very early in the morning. And somebody calls me and asks me, how's Papa doing? All right. Kamambia, I spoke to him 3 days ago. Yes. Papa is fine, yes. All right? Yes. Papa is fine. And let me just switch off this, I'm sorry. No, Papa is fine. Hii kama tuoli vile anafanyaka. Tupa. Basi, hey, basi. All right. So they tell me Papa is fine. Akaniambia, please, can you call him? So. Utawewe hili yako. Nataka kuifanyia the same thing Jalasa amefanyia yake. Leta tu kazugu ni kuoneshe. Hii yako ni kuweka hapa. Atuoli kama anatupaga masimu. Who are you? Chance. All right. Chance. Hivyo nipo papa alikuwa anapendaga kuniambia tukishoot kipindi ya papa Shirani. Chance. Sasa kuna wakati Atuoli alitoaga mapunduki mbele ya papa akiambia housemaid wake na watu hajafanya usafi kwa nyumba. Chance. Sasa auduizi ukiona impression ya sura ya papa akitoa hiyo impression. Unajua papa macho kubwa mapua mkifukiwa na yeye kwa jera anavuruta hewa yote ya prison. Sasa endelea papa, endelea. Okay, so this is what I go through when I hang out with these people. Hata interview ni ngumu, kazi ni ngumu. All right, so okay. So I called Papa's number because he was supposed to be a guest here on Jalango TV. Yes. That is, this week he was actually supposed to be in this because he had just finished doing a Safaricom advert. Enjoy Jibambe na comedy by Safaricom. He was on YouTube. He was also appear on The Journey by Churchill. Yes. Yeah, so he was this also week. Supposed to be in The Journey by Churchill. And so I call Papa's number, and somebody else speaks. I think Dada wife, Mama Beatrice. Yes. Akaniambia, I know why you are calling Jalas. We lost Papa this morning. Boy, you gave five. Nikamwambia, where are you people? Tuko Karen Hospital. I did not even think twice. You called me. I called you, na kama kawaida hukushika.
Nikama kawaida nikakupigia. Ukanipigia. Ulinipigia, ulinipigia kama sa karibu nafika Karen. Na nikakuuliza swali ya ujinga na ukanikatia. Akakuuliza kama unaweza mlipia Uber. Ah ah, nikamuuliza, akaniambia bila meandering. Pops is dead. Nikamwambia what? What happened? Si nimekwambia saizi is dead. Na niuliza what happened nini? I'm not thinking I'm driving straight Bio Karen Hospital. Nataka tunifike Karen. I didn't say anything, didn't talk to anything. Then when we got to Karen Hospital, I got Akina Will brother already there. Will brother Awinja are already yes. there. Yes. So and nobody is allowed to see Paps. Nobody is allowed. So we spoke to this one lady there. She told us, I'll give you a chance to see Paps. In that white tent. Yeah, in that white place. Hey. Then I went and he opened the door. That's when I saw Paps. Fukamini mambo imefanyika. At that point. Vicky, Awinja just lost it. Will brother lost it. Nobody's allowed to cry in Karen Hospital. You can't hold it. You just seen your friend, your mentor, everyone. And the guy who gave us life. The guy who's made you who you are. The guy who, without, there would be no Jalango today. There would be no Tos. Hakuna Njoroge. So I've seen Paps there. Wow. And I'm confused. Kutoka hivi na kutana na hii nyangawa uko inje. Amechanganyikiwa kutusia wote. Take back that word. Okay. Baba Jamba. Nini ni na jamba? Okay. Ukutoka inje ukakutana. Nakutana na baba jamba. Okay. Amen. So jamba ni mtoto wako. In my last boy. Acting. My favorite. Acting last boy. Your favorite. Anaitwa jamba. Ndio sura yangu photocopy hata tabia. Anafanana na hivi. Tabia. Hivi. Kila kitu. Hivi. Guys, all this thing you're trying to see right now, we are just trying to hold each other. Oh. We still don't believe it because Pops died on Saturday, Sunday, straight home. Jealous. Monday. Jealous. Wacha nikuambia kitu moja. Kuna kitu inaniuma sana. Na ukirudi hapo. Kukufa na kuharakishwa hivyo. Kuna mtu ambaye atukua tukubalishwa. Let me tell you, the worst part ilikuwa ni wow. Ministry of Health iki to treat kama the guys, not Ministry of Health, but the guys representing MOH, treating us like no one's. Yeah? It felt really, really bad. Na hiyo biti ya kuambiwa, ya kutengwa kwanza, watu wa Nairobi tukae kivyetu, watu wa Busia wakae kivyao. And then that intimidation of spraying that thing throughout, you know, the papa's body is in the casket, is in the hearse, hata maombi ya kifanyika. Yes, it's a new normal, but it felt a bit wrong. I think my attachment to this one is I've been the face behind Papa. Sure. Because Papa has been, Njoro is the character that drives Papa. One, you should know that Njoro the character in Papa Shirandula, was the best friend of Papa and was the creator of Papa's and the solver of Papa's problem. Sure. So problems are Papa's orders because na solve na nani na Njoro. Sure. And then apart from that, you know we started this life very young. Yeah, Papa Shirandula. Sure. Na Papa alikuwa ni mtu tukianza tulianzanga family, we would visit Otoyo. Nilikuwa naishi Karibangi South. Tukifanya hizi, he was in Mwiki. Mwiki Kasarani. Yes. Anachoma. Kwa police station, ndio sababu anaona polisi wakikuja kwake. Okay. All right. Where did you meet Papa first time?
my first time. Mm. That would be 1998, Kenya National Theatre. Nikitafuta, nimekuja na certificate zote za drama festival because I was a very good actor from Baricho High School. So niko na adjudicator's award in provincial, niko na best actor in nationals Kakamega High School wakati ya play yetu ilikuwa itakuwa Boomerang. Wow. Niko na papers, the best actor. Remember Boomerang? Sasa mimi nimekuja nikakuja theater nikakuta Tyson Otieno. George Tyson Otieno. Akaniambia hey. Can we rehearse and tie your hands? That's why unaambua funga mikono huku. Eh? Unafunga mikono, unaambua sasa sema nitatembea. Nitatembea. Unainua mguu na weka mguu chini. Weka tikini. There's something, Mimi wana National Theatre. And I want to talk to the teachers, I want to talk to the teachers who actually direct this place, And in high school, before I know tuna digress. Unataka maji? Ndimu ninataka maji moto na ndimu hapa mniweke tafadhali. Sauti isipote. Nilikuwa nimemonu sana. Unajua ulikuwa na mone. So I want to talk to teachers who direct this drama festival. Yes, that should. Yes. Set books. Whatever you tell me for direct is not needed at the National Theatre. Hata kidogo. Watoto wanakuja National Theatre na certificates zinatosha. Zonal. Divisional. Music festival. National. Music festival. Kakamega drama festival. When you Kakamega High School, at some point, ilipoa ndio inaonekana ni kama they were good. When the guy, I call it Munishi, someone. He was very good. Thank you. We used to look at Kakamega High School like the prime of drama. Yeah. And I was in Baricho, and I would wish that I wish to for your school. So unajua kwa this is the difference between National Theatre na drama festival. Ukisema unataka kuambia mtu utamua. Nitakuua na utakufa. Hiyo ni Kenya National Theatre. Nitakuua. I'll kill you. And you'll die. And you'll take me nowhere. like unaona? Hey, tumemaliza kesi ya kuua. I'll kill you. You'll die. So, which one is stronger? Okay, tupatie National Theatre. Wewe mkufi. Ni gani? Wachana na mkufi. Wacha nikuulize Joro. Wewe hebu nipatie National Theatre na Baricho Boys. Na Baricho Boys, ile ya nataka kwenda alafu kesho nitarudi. Nataka kwenda. Nitarudi. KNT National Theatre. Nataka kwenda, nitarudi. That's the difference. So, at the National Theatre, things are normal. So, 1998, that was the first time uliwahi kutana. Tulikutana papa, 1998. Sini mtapabia njoro ni mzee. Umesikia bandi mwaka njoro, likutana papa. Wewe. Otu. Ukiwa shule. Ukiwa shule. Walikuwa tayari wameanza. Mimi talikuwa sijazaliwa. Wewe. 1998, ujoko wazaliwa? Ah, likuwa tunaongea kitu tofauti. 98, Kwani hao, mwacha kuniharibia simu. Kuna watu wanalivalisha nguo baya alafu wanafanya photoshop. Hii hapo simu ya Kamba Afrika, tunaijua. This interview has to go on. This thing has to go on. We are tutakuwa hapa. We are going back nini. What are we telling people who are watching? Bas pole bas. 1998, niyo nikutana na Charles Bukeko. Yes. Nilikuwa nafanya show moja ilikuwa itongwa The River and the Source. The River and the Source nilikuwa nimepatiwa, ilikuwa ni Planets Theatre. David Kinyua.
David Kenywa and Waiganjo aliendanga ibajua karuri akachanganyikiwa. Nilimpigia simu nikamuliza kwa pia kaniambia niko Mererad. Ah, juu ya mada. Story yangu ni yetu ama ni yako? Ako Mererad. Wacha ninyamaze umalize. Okay, basi. Ni sipole basi. Okay. Sipole basi. Wacha nimalize story yako. Okay. Sasa mimi Waiganjo, mimi ni theater, mimi nilikuwa nauzanga sweet. Okay, that's true. Lollipop. Mimi nilikuja nikiwa hoka. Ulikuwa hoka National Theater. Unajua ati nikiambia watoto hapa mtakaa 3 hours na wanakaa 1 hour na usichukulia suti zako 5 ukae basameki. Sasa watoto wananunua akijua kwa hapa 3 hours na wanasikia huyu mjamaa lazima anajua kwenye anato na wauzia suti na make 2000 Kenya shillings from 5 bob 5 bob 5 shillings nilikuwa nanunua pakiti modo nyoba pakiti moja nilikuwa eta osio gathering. Sasa mimi katika harakati ya kuuza sweet nilikuwa na mlipo wa Kenywa Planet Theater walikuwa nalipa 350 shillings pa show. Na tulikuwa tunapiga show ngapi? 3. Hiyo ni 900 Kenya shillings. Na mimi nilikuwa najua nikiuza sweet na make approximately 3000 kwa siku. Niuze sweet kabla watoto washuke kwa mabasi. Kwa line pale nje. Waanza kuogeleswa na walimu, okay, today we are in the theater and we are not allowing anyone to go outside the gate, nini, sayo mini kwa hapa. Hey, sweetie, sweetie, walimu waniambia, wacha wewe. Shuka kwa gari yetu. Mini kwa basi ndani, kwa madirisha. Mimi nauza sweetie na make pesa mingi kuliko wasani. Kushinda your salary. Miss you act. Sayo si. Oh! You are not yet on stage? I'm not acting. You are a hooker. So, I'm a hooker. Hii ndio ile group liko inaitwa Friends of Theater. Friends of Theater. Wako theater? Hata wanyanga kitu. Hata Winjari kuwa friend of theater. Hata Marianne Karanja walikuwa friends of theater. Watu wanakutaka theater lakini wa acting. Na mnaenda huko una basi ilikuwa huko nyuma imekwama. Muna kwanza tukuna moja. Kafika mahali nikaanza kuuza city lakini nikakutana na Charles Bukeko. Yes, yes. Msanii wa nguvu. Alikuwa na part moja, alikuwa anaona kuna hooker. Wa theater. Mimi najua kuna mahoka wale wa kawaida. Yes. Wale wanauzanga Nyayo Stadium. Wale wanauza City Stadium. Yeah, wakati ya mpira wa Gor Mahia. Wako Uhuru Park. Wakati ya Margaret Wanjiru wakiwa na seminar yake huko ya kanisa. Crusade. Itakuwa nani ule Bonke. Bonke. Wako huko. Sasa mimi wakona kuna mtu wa moja wa suite ambaye ni mzuri sana. Nikapewa kazi. Papa akanipea kazi, akaniitia kazi. Nikakata. Nikamuuliza pesa ngapi? Ati 500 kwa siku. Kafa sweetie. Sweetie kafague. Kafague. Sasa mimi kuuza sweetie, papa akanipigia tena simu. Nilikuwa na kimotorola. Nilikuwa kia pink. Hello moto. Kuna vurutanga area hizi. Na kikona simu ya Kensel. Sasa ninapigia nani? Watu sisi tulikuwa na line moja. Tulikuwa mimi Fred Murithi na Ben. Alikuwa itwa Benson Kivoito. Sasa tunacheza nayo. Hiyo simu ilikuwa wewe unakaa nayo wiki moja, huyu wiki moja, huyo mikingine. Kwa sababu ni ya kampuni. I remember you used to hang it somewhere. Kwa job ya Pan Africa Hotel kufanya comedy saa ya Bango Night. Na sasa hiyo pesa tukasema tununue simu ndio tutafutwe. Sasa hiyo kutafutwa, hii simu si yako. Sia jarasi. One week. Kila mtu wakae nao wikimo. Iyo raini ndiyo nakuanga nao. Mwisowe ni kuja kuilipa. Nikawapatia kila mtu 500 waniondokea nipa. Njoro used to hang his phone here. Kwa kiuno hapa. Kwa hapa. Naiduka hapa. Ina pink. Kitabea theater kila mtu wajua kwa na simu. Unatabea theater na maingo. Na hiyo simu ilikuwa na leja jama wa acrobat wa Salto Jamburi alikuwa amepigwa picha mnywele marasta zimesimama. Salto Jamburi ya Motorola, Kensel, inaonesha marangi mingi kona pink blue nini. Wewe uko nayo kwa mvuko. Ukiingia theater, unataka ni. Lazima waione. Wewe uko unataka ni. Ehe. Sio watu waione hii saa. Kimusimu. Na niki kikubwa. Kikubwa. So katika urakati, papa kani notice. Akasema nataka mtu anaanza kuwa hoka kwa kipindi yake. Five sock. Kambia, wachana na mimi kabisa.
kipindi gani papa alikuwa anafanya hiyo time? KNT, they had pambazuka. Alikuwa na nini naitwa? Pambazuka wakona Nyeki, Sinbad. Na Mudamba, Mudamba. Mudamba, Peter Mudamba. Mudamba. Walikuwa na Mbalamwezi. Lakini wachana na Mbalamwezi. Walikuwa na Mudamba. Wakatokana wakaseparate. Papa kaanzisha kampuni yake. Na Abuto. Abuto wakaenda na Mudamba, Mudamba. Patrick Kanyeki wakaenda na papa. Kitu inaitwa Pambazuka. Pambazuka. Wakaanza zao za French Cultural Center. I remember like... Wakaanza like, kuleta kina Nice Gedenji, Shiko Mboro, Doris, nani... Those shows like Our Husband Has Gone Mad Again. They were nice. A Fly in the Soup. Unajiuliza unaweza kunywa soup ikiwa na inzi. Siwende Bama. Hiyo ni kawaida. Watu wanatoanga inzi wakitoa nje. They were nice original. Atia Fly in the Soup. So hapo ndio mlikutana na papa. Papa tukakutana. Watu wengi wenye wanakujua leo wanakujua ndani ya Papa Shirandula. All right. Now, let's fast forward things, all right? Let's fast forward things. Alafu tufike sasa kwa Papa Shirandula yenyewe. Jana sanitize. Aje yako tu nikutumie kitu muzio ni rongai, si ndio? Utajuaje tuko na Velvex kama tuna na nini? Is there sure bet? Inaweza sanitize draw. Satan. Picha clear huyu ni nani bwana? Huyu ni nani umemleta hapa? Alafu hii unajua ni nini? Ni watu wanasikia Kizungu na Kiswahili. Hiki kuyu mingi unasema sema hapa. Waangalie t-shirt yangu ya Busia. Watu wengi wanatuunderstand si wawili. T-shirt yangu ya Busia kwa nini imeongelewa kwa mtandao? Kwa sababu sijui iko bagi nini, njora mekonda nini. Hajakonda hii tumbo imekonda? Ah, ilikondwa hiyo. Haujakula vizuri. Hebu acha. T-shirt ilikuwa kubwa kushinda. Thank you so much, Mr. Kuku. All right, now, mmekutana na papa. Papa Shirandula ilianzaje na ulijipataje in the first episode? Niliitangwa, pale kunaitwa French Cultural Center. All right. Kulikuwa na audition. The first thing papa told me, I called you for a show you refused. I'm not sure kama utaweza kufanya hii kazi. Nikamwambia nyewe mimi ni makanga rongai. That time ni kwanga makanga. Furil. Rongai, yeah. Furil. Yeah. Nikuwa nafanya ongata rongai 125. Mimi kwa makanga. Kale kaitawoka makanga kana juu ya kubeba watu. Mimi ni kisimama tu kwa mlango hivi watu wote o. Iyo matatu. You come to town or you just jazz a gari inenda? Yangu ilikuwa matatu. Itoko Max. Okay. Max with a double X. Yani ile Max ya. Max, sasa ni nguvu zaidi. Max. Ya, matatu ilikuwa inaitwa Max. M-A-double-X, triple X, ile triple X, ile movie ya nani, ya Vin Diesel. Wachana na movie. Inakumuka ile XX tatu kwa kichwa hapa. Sasa mii papa akanipatia kazi. Akaniambia, nilikusamehea sababu nilikupatia kazi ukukuja. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi kama si pesa naweza make ya maana. Biboro niruhusu niuze switi kwa show. Kaniambia, gojea setbook. Kaniambia, gojea setbook. Lakini, nataka kupatia role. Mimi nikaambia papa siwezi. So, later he called me and asked me, ati, have a role for a TV show. Kamambia, oh, TV? Sawa. Sababu, we used to work with papa in Crazy Kenyans, in True Colors. So, tulikuwa tumekuwa, anajua my potential. Those days I used to be called Ken Muzika. Tukua navanga masuruwani na matumbo na matako kubwa. Sasa nimeami ya muta wa saba. Kutoka pale nilikuwa nikipeza zamani. Sasa we were funny. Na kina Kachumbari. Those days we were funny. George Mbuto Kachumbari. George Mbuto. Na kina Nyengese kila mbuto. Na kina Nyengese. Sayo Nyengese kwanza kipanya tumbo. Ulikuwa unavaa vitu kwa tumbo na kwa makalio. Sisi tulikuwa tunavaa panty 5000. Alafu sasa tukiimba unatoa moja. Watu wanafikiria imeisha unatoa nyingine. Na hiyo ni comedy. Ina baka watu sasa wanaboeka na hiyo panty. Kuirritate watu ilikuwa ndio comedy. Kwa hiyo tunafanya
kilabu iko ya Sonko huko Coco Beach. Coco Beach. Coco Beach. Na mnaenda ama Webs Corner. Ama mnaenda Iloxin. Yani hizo ma clubs Shark Palace Kiambu. Yani mali tumetoka. So papa alikuwa amesema unaanga comedy zangu. So akani invite kwa show yake. So when we started doing with papa, tuko sawa. Manze nika hit the jackpot. Yani accent yangu ya kisapere. Ta. Ikakuwa ndio show. At some point papa alikuwa na feel threatened. Media wanaweza twist show itwe Njoro. Ikwe Njorosho. Si siraduka. Sababu Njoro is the main, you know, anavuruta. Nakama, nakama. Yani people love Njoro so much. Marika kuwa mi garanti yangu, hata kama ndakuja nikuwa nimeharibu, nakuja nimechelewa kama rafiki yangu mwingine. Saitan. Ibilisi. Ibilisi bunia. Yani kuna mtu anaweza kama at his own time, lakini amegojewa. Alafu tulikuwa na director mmoja alikuwa aitwa Kibwana Unguso. Kibwana Unguso. Kiongozi. Kiongozi. Best man alive. And we have to work with him again. Na kiongozi lazima tumtafute. Sababu kiongozi ndiye alikuanga ana to bring down ana tone down your pressure. Kitu nini? Unakuja na hype mob sana. Mimi ile kitu sitawahi sahau sababu ya nyenye wawili. Kama huyo alikuwa anakataa nyangao inakataa kupakwa mayai. Huyu nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema hivi. Huyu na wewe sitawahi wasahau sababu nyinyi mlikuwa mkuje a passing cloud. Sure. One nini, episode. Jalango na Otoyo walikuwa wakuja, Will Broder, mashemeji waseme venye wamekasirika. Mama alitoka na karai akiuza ni ile mapera. Yeah, and by the way, we want to thank Citizen TV for now replaying the old clips. Inakukumbusha pale tumetoka. Niliona ingine juzi. Hey. Nimekonda. Nimekonda. Au kwa mekonda. You are malnourished. Wale kwa hile duka. You are malnourished. Will be. Ati uliwacho na basi aje. Njoro, were you guys consulted for us to be brought back? Yes, we did. You had a meeting? I was one of the people who said, nenda kumbusha wasani, kuna mahali. Kachini. Kakoti kabaya. And you know it was his best ya ukweli. And you know that shirt, the blue shirt that I was acting with. There's a coat. Yes. That's my dad's shirt. Mulimba. That's my dad's shirt. That shirt. Ile tukiingia. I don't want to be. Haya. Sasa, hii nyangau. Iyo koti zadyo. Okay, no. Hakuna vile utawai ongea bila kulitukana. Huyu malaika. Lakini alirusha koti. Lakini, can I tell you something? That Jalango and Otoyo, yes, you made a very big impact. Such that Papa sat the next day and decided these guys are becoming a real character. You were supposed just to be a passing wheel. Yes. It was a passing wheel. Then when you did that, and wow. The next minute, because I was in the part of the storytelling department, so we would creative. Yeah. So tukiandika, mina sema, tule tumujaribu tuwili. Wacha zina. Anyway, wacha ujika, wacha ukabila papu wana. Hili kwa part ya script. Mili wewe. Hila kukati tule tujaribu tuwili. Hivo ndivyo nilisema. Nini ya mkuu wa wajaribu, tulikuwa tu. Tu. Kuna tu. Sababu wa mungu wa mmenona hivi. Maisha metupiga kujupiga. Hile wakati mtu wako mweki, mwingine hako sudi. Hawa Kariobangi sound. Huyo alikuwa naishi Kariobangi sound. Sasa nakuja kwa adili. Ananita kwake. Usipige historia kenga. Usipige historia kenga. Sikuizi mimi na Hennessy ndio. Ananita kwake jumbani Kariobangi sound. Pale auta. Ananiambia kuna kitu nimepanga. Nataka twende to fry pamoja. Ambia nini? Zananipeleka kwa duka ya nini? Duka ya keg. Alafu tunaitisha keg kwa jug hivi. 100. Alafu tunachukua nini? Nescafe. Sachet. Ndio ijae. Alafu tunamwaga ndani inafura.
keg. Alafu ina taste kuna kahawa. Yes, yes. Ni tamu. Alafu mtu anajiambia sasa tu unajua hiyo tumelewa keg. Anaipende kwa nyumba sasa. Akuna hii keg gas ya 6kg. Alafu sasa nimekupika mayai. Uchawai una walevi? Walevi wanapika mayai gapi? Mayai tatu. Walevi? Tuko hapo tutu. Alafu tunalala. Tunalala chini na vya otoro. Kama ujakuma jia COVID ya muta ikufa. Meneyo ni COVID. Cheers guys. Cheers guys. Na hiyo time, hiyo time ndio hiyo sasa wakati with brother anaenda kuolewa. Tunatamani tu. Aisa hiyo tumepigia vile. We were doing Luo plays. Alikuwa tunafanya ma plays za Luo. Mazee kandimu ni kazuri. Nani anaweka ndimu hapo? Miale. Miale. Ndimu unawekewa kweli? Ninachuku imbaji unapewa. Na mimi siwezi kula kitu kingine isipokuwa ndimu. So Njoro, sasa hiyo papa imeanza. Tunawaona kwa TV. Mama yangu. Kenya National Theatre. Ukumbi mdogo. Aturuhusiwi hata ukumbi mkubwa. So, Eric Ndong'o alikuwa anachezea zake wapi? Huko Liberty. Yes, Liberty Hall. So, ama museum. Tunaona show. Tunasema, ayayayaya. Tunaongelesha Nyagodhie. Tumeongelesha Nyagodhie. Tumeongelesha Will Broda. Tumeongelesha kila mtu tuambia. Tunatamani tu kuingia tu hapa. Tunawaomba. Tupatie tu hata nafasi ya kuingia. Akiangalia. Akasema hakuna. And then that day came. Sasa hiyo Mwala ameshaniita. Mwala ameniita. Unakumbuka? Anataka kuwe kwa inspector. Nikuwe kwa inspector. You know I was going to be a police in Inspector Mwala and hey. Na Naomi Kamau. Yes. So hiyo time nimeitwa Inspector Mwala. Hiyo siku tu tulikuwa tuingia Inspector Mwala. Ndio sasa tukapigiwa pale Loita Street. Rurasio ya Will Broda atimazemeju wamekuja. Sasa hapo pale Rurasio. Nyuma ya Citizen kwa simu. Ngoja tumeitwa sasa hii ni mkutano ya kwanza. Papa amebeba script na kuna character imeandikwa Jalango Otoi. Na kuna ingine Otoi. Ogwang Fumbe ni Steve Ogana. Steve Ogana. Yeye ndio Mr. Nini Youth Siaya. Ati ni muzae sasa. Steve Ogana ndio Mr. Youth Siaya. Ene mojungu ni Youth? Kalibaji. Ogana mojungu ni Youth? Yeye ndio. Ulishayo na picha wamepigwa na Miss. Miss Siaya. Miss Siaya. Yeye ndio alivini Mr. Yeye na yeye ndio alishinda Youth. Ogana jana ndio. Kwa katu. Ema mojungu ni Youth Siaya. Otos. Sikiza. Otos. Unaongea mingi. Otos. Miss Siaya ni mwanamke mrembo. Mr. Siaya ni Steve Ogada. Steve Ogada. I wish picha clear hizo ukapata picha ya Steve atuwekea. Tutaitafuta tu Steve Ogana. Mr. Siaya Youth utabona hapo. Ogana jana alijinga. Akashinda maboys wote wa hiyo mta. Wewe unajua Ogana? Steve. Wewe unajua sura ya Ogana? Wewe unajua Ogana? Thank you team yangu. Hii ni maji ya ndimu. Yeah. Kia nani? Hata mimi ni ongeza. Hata nashindwa. Wewe Otos, ukiona Mr. Siaya. Ah, huyu yako sawa. Mr. Siaya ni Ogana. Haya. So tumeitwa hapo. Papa akasema tu. So wewe utaitwa Jalango. Wewe utaitwa Otoi. Mystery yako ndio. Mystery yako. So there labda few lines labda, for him. Labda huyu angekuwa ndio Jalango sahi. Depending na mimi. Yaani angesema tu ilikuwa ni piki tu yeye. So labda wewe ndio ungekuwa Otoi. Sasa ile tu wewe utakuwa Jalango, wewe utakuwa Otoi. Kesho mkifika mtahakikisha kuwa mumekaribisha dada yenu, mumeiba dada yenu anaolewa, alafu nyinyi alafu alitoroka. Alitoka Ugenya na ndoa ya mapera. Na ndoa ya mapera na ya ndizi. Na hapo ndio itaishia. Alafu, just a small thing. Kama kutakuwa na nafasi ingine, tutawaita. But hiyo ilikuwa ni PR tu. Ilikuwa kwa script. Wanajua vizuri hakuna nafasi ingine. Hakuna nafasi ingine. So, mimi nikaenda kuambia Otoi. Tukajita mkutano kani. Sasa, baada ya hiyo mkutano na papa, nikaita Otoi, nikamwambia, wewe. He said, this is the only chance we've got. This. Is the old kesho. Unaona hizi vitu zimeandikwa hapa. Wachana nayo hapa. Tusisahau yote.
kesho tukiingia pale camera ikise director akisema action tuajirie zetu tukasema what is the worst that can happen wacha watufukuze lakini kesho tunataka kupiga hii kitu Kibwana Nguso behind the camera alikuwa anatoa machozi unajua hana handkerchief ana hivi alafu jioni mzee na machozi yanakuwa jikundu ile ile anakumbuka ni wara nono kakoti kalikuwa anarusa hivi jalangu walikuwa na koti ilikuwa na sleeves hivi sasa unajua sasa hiyo nasema papa na yeye akakufa ngoja papa akakufa na kicheko yes pale kwa itembo akasema tu hawa tuachili so sasa hiyo nakumbuka na nyumba yangu mwiki nakumbuka matesi yangu chini na sukari kwa mkebe ya roiko kwa mkebe ya toast ilikuwa roiko ilikuwa toast chumvi ndio ilikuwa kwa kwa roiko sukari ilikuwa kwa mkebe ya toast chumvi ilikuwa kwa mkebe ya roiko alafu nakumbuka nakumbuka beseni iko pale na sabuni ndani na sponge ya kujisugua na mliko na kadhambo ndio neighbor wako ah kadhambo alipata pesa baadaye ndio akakuja kuishi hadi anaweza afford nyumba ya 800 anapata pesa wapi ya ku afford nyumba ya 800 Nina, I'm dead so hiyo kuna siku kwa hiyo nyumba yangu ya 800 mimi mdede mtarajiwa kuna siku nikapata kifuli ambayo si yangu alikuwa anasema zilikuwa zinaitwa butterfly hiyo bado sijapata hata pesa ya sofa nikapata kifuli ya ambayo si yangu acha kwa mlango nikasema niko kwenye baro baba nikasema okay hii kifuli iko juu ya yangu acha nijaribu kama hii kifungu itafungua ile nione kama niko kwa nyumba ikafungua okay wameongeza yao kumaanisha hii nyumba si yangu leo mnanimaliza wanajua vitu zangu ziko ndani kwa nini sina 800 so nilienda kwa huyo mama unajua sasa hivi mnaishi na mwenye plot kwa nyumba yeye pia ako kwa plot Ah! Oh, tumekaa chini na mzee. Tumeamua. Hii ndio mwisho yako hapa. Toka. Kama ya madhe. Saizi ni sasa. Sidi kwa kina Mary. Huko. No, wiki pale kwa reli huko. Wewe unajua Mary nasema nani? Najua huyo Mary. Lakini si kwao, lakini ni hapo chini. Okay. Oh, the lady was going for politics. Huyo. Marasta, besti ya nani kinyanjui, Meriani. Nikamambia, madhe, hata usijaribu hii mambo nimeacha kuona ukifanya hapa. Ni usiku. Mimi nitaingia kwako na nitalala kwako nyumbani. Mimi, angalia kijana yako. Na mimi, situ natoshana. Wewe unaweza kubali kijana yako, aje kuni. Ukinifanya hivi, baba ya hana, nime. Nifukulia nyumba yangu. Wanda wanaunga kwa mbuku. Kijana yangu, waja. Acha tukufukulia. Kamu, kuja, ikia. Usiamuze majirani. Watareta sida. Nilipigia huyo mama duru. Alikuwa mama mzee. Ulimwangutia. Unajua hata mimi. Unanifanya? Mtoto wa Mungu. Mimi. Nina nimeokoka. Mimi na Vicky. Sasa hiyo ni mama wa PCA. Mimi na Victoria, bibi yangu. My wife. Tumekomboa nyumba mahali. Tukaenda tukafungiwa nyumba sababu ya rent. Sasa sisi tukajuanga hii nyumba si mlango ni kufungua screwdriver tu hivi. Inatoka. Ukitoka sina hiyo kifuri na kila kitu haitoki kufuri. Umeitoa tu yote hivi. Tunaifunga. Tunaifungua, tunaingia kwa nyumba. Tunala 5:30 tunatoka. Like the caution of Motaikawe. Please take caution. It's your responsibility. And you know it is your responsibility to be COVID free. Na mkazupina bibi yangu. Mnenda wapi 5? Sasa 5 si ni kutafuta manjaro.
na wife. Ile bai imefunguliwa. Na bibi yako amekuvumilia. Baba bibi yako. Ah huyo mama amekuvumilia. Biki. Baada ya chukua tu vitu zake aende kwa ulimwambia jana. Nilimwambia jana kama kuna mtu anapenda Jorodi wewe. Angalia sura yako sasa, number 1. Sasa jealous. Number 2 jealous. Hata sikijui kunyozi uliona mwicho lini. Si ni kukosa na tunajua sisi ati yapendi. Oh, hata rudisha tu kofia mama yangu. Sasa hivi. Walikosa na tu kidogo sisi ati ni kitu permanent baby. No na sawa kinyozi. Kinyozi. Oh baby. No baby yangu. So Njoro. Ah ngoja nikwambie sasa mimi unaona wewe kufungiwa ukaleta drama wewe uka unangoa kifuli. Mimi huyo mama ali suggest Karibangi South Bonju Plaza. Ali suggest ya kwamba kijana nitaweka kifuli kuambia kweli ama niwaache kuongea kweli. Yeah, ali suggest niko na miezi ngapi? 3. Aka suggest anaweka kifuli usipoleta. Ngoja kidogo usikie Joro. By kesho kuto usipokuwa umelipa, I'm afraid nitaongeza kifuli. Sikumpatia muda. Nikaenda mwenyewe kwa hawkers. Nikanunua tricycle. Ngapi? Alafu mlango unajua naingiza hivi mkono ndio weke kifuli. Nikajijaza. Nilikuwa nakaa na wa kufungua mlango. Kwa sababu so pali ya yeye. Unajui hii kifunguo ni ya gani? Ya kifuli gani? Nikajijazia kifuli. Mama akakuja na ile threat yake anaongeza kifuli. Akakuta haina nafasi. Mimi mwenyewe nimejaa. Ananiona saa hii. Bonju Plaza Karibangi sawa. Tukaanza, ngojeni. Tukaanza papa sasa. Yes. Kipindi natembea. Back and forth. Jalas notos wameingia. Sema kuavuruga. Sema kupiga shopa. Kama mwenye ukajuliza, hey, watu watafanya ni fukuzwe kasi. Kwa sababu ni wakali. Kupe was a good comedian than you. Miale, please. Why that we have to group Jarango akakuja na KAU 0003 Starlet. Acha aniambie siku moja ati nitoe viatu kumenyesha na namwambia niweke pangani. Ati akaniambia lazima nitoe viatu kwa gari. Do you know the music system in that car? No. Was expensive than the car. Acha tukuongelee. Unajua hamwezi kuja hapa. Sound ya hiyo gari ilikuwa expensive kushinda gari. Ilikuwa ni gari yangu ya kwanza. Alinunua talking of car. Na aliuzia mjaruo fulani muibaji. Talking of car. Otoyo akaamua kununua gari yake. Tunaenda hapo. Okay. My first ever car. Otoyo ameenda akanunua gari yake. Thank you. Inaitwa Wingroad. New model. Otoyo akakuja na gari yake kwa set. Red. Alikuja National Theater. No. Asubuhi tukishoot. Alikuja na gari driver. Alikuwa anaitwa Njoro Milk Bar. Eh, sasa unajua huyu saa hiyo bado hajui ku drive, bado ameweka lana. LL. Sasa tunaenda ameweka lana. Alafu akaenda nayo kazini pale KFM. Yes. Akatoka na gari akakuja nayo wapi? Kenya National Theater. Kenya National Theater. Guys, I want you guys to listen to this story very well. Tukapanda pale kwa club ya Kenya National Theater. Wasani. Inaitwa Wasani Club. Watu na kwa ule mjaluo alikuwa itango nani? Ken Libiso. Ken. Olo, the speaker. Kent. Ndiyo Ken Libiso. Kent. Yeah. Oh, yeah. Kent so, ndiyo alikuwa na own the club. Gari ya Otoyo ni mpya. Haya. Nani ataomba gari? Si usiseme niliomba. Mimi nilipatiwa sababu mimi ndio niko na driving license. Huyu ndio kuna driving license. Ah, wengine hawana. Hakuna. So huyu amesema acha tuonje gari ni kuna watu naenda kuchukua. Haya. Njoro ndio huyo. Tunamngoja 1 hour. 2 hours Njoro ajarudi. Na gari ya Otoyo mpya ameendesha siku ngapi? Ajaendesha. Hiyo ndio siku. Hiyo ndio siku amenunua. Ameinunua. Na bado ni lana na nabebwa na Njoro the milkman. Hey. I got a Njoro milk bar. So tunasikia ati kumetokea na accident mbaya. Museum Hill. Hey. You that time the roundabout. The roundabout was there. Kuna accident. Sasa hakuna roundabout. Kuna accident mbaya imefanyika. Kufuatikana wewe Njoro amepata accident. Na alikuwa sijui na kina nani. Dorothy Ocheng. Dorothy Oliech. Oliech. The model. The model. My face is one. Bio. Eh? Watu wamefika museum roundabout. Gari right off.
airbags. Airbags zote. Wacha nikwambie mimi nilitoka kimoto moto. Joro ametoka bio, Joro yuko. Ngara nimelipa. Akatuma message. Sky message. Otoyo. Otoyo. Ambia familia yangu sio kupenda kwangu. Nimejinyonga. Ninawapenda. Ninawapenda. Otoyo, najua nimekukosea. Nimekukosea. Na kazima simu ama alituma simu. Sasa kila mtu. Nilichiu. Kila mtu. No, kila mtu. Sim card nilichiu. Just in case hakuna kushikwa. Sasa tunakuta. We are the Kenya National Theatre, and then news come in that Njoro amepata accident na watu wameumia wamepelekwa MPSHA. MPSHA. Kuna ule day moja alivaa some two wazungu screen kama duvet. Aliingia. Kuna mtu aliingia na windscreen. Guys are asking, who ni nini imefanyika? Kina Dorothy wampiga simu wako kwa accident wamekimbizwa MPSHA. Woi, kai, na gari gani? Si Njoro. Oh my God, Njoro na Olivia. Na gari yangu uko kwa parking. Njoro nini. Ah, maze Njoro. Kai, tuneni. Kume ni gari ya kazi. Alafu, apa from the balcony, checking hivi chini. Si ni gari ya Njoro. Muna sema Njoro mgani? Si gari ya Njoro ndio. Si Njoro, gari yake ndio hii? Ile mpya amenunua. Ya red. Ile mpya ametuambia tu sahi amenunua. Ya red. Huyo alikuwa na Wing Road ya red. Amenipatia na ananiambia bila ana driving license wewe shikari. Sasa wewe uache yako theater tutazunguka na yangu mpaka Bulwood. But all right. So kipindi kaendelea, kumbuka we are here to do a tribute to Papa. We are having a good time. Yes. I'm good. Just thinking about this thing. Now we want to make this thing very fast. Tukapiga kipindi kakuwa the best comedy show ever in this country. Tukaanza kuitwa kwa ma show wapi kila pahali. Tukaanza kufanya show za bar na huyu jamaa. Na nitakwambia kwa nini tuliwacha hiyo show za bar. Siku moja. Na tutawahi rudi kwa bar. Tulienda pahali huko Embakasi. Tumeitwa kufanya show kwa bar inaitwa inachomwa nyama hapo. So tuko kwa stage. Tumepiga show. Mlevi mmoja akakuja akasema. Okay. Awe nyinyi ndio mnaongea sana. Lete pombe pale. Ya hodi tukiakia na tuona kama ni waiter. Nikambia Otoyo. Tunajua kuna mtu anatusikia hata mmoja. Nikambia Otoyo ili tukue tukifanya hizi show za bar. Lazima tukue na walevi. Level moja. Wanakunywa. Wanaitisha. Wanalewa. Ukilewa unalewa. Wanachekesha unacheka. So, walevi ni wabaya. Mtu anakwambia anakuja kwa stage. Hiyo joke tunaijua, hii ndio ile mtu anakufa pale mwisho sikio. Ulisema hiyo last week. Wewe unatusu. Nikambia Otoyo. Joke. Wewe acha na hiyo joke. Hiyo kichekesho yako. Hiyo ni ya Shiradra. Hiyo ni ya Shiradra. Hiyo ya Shiradra. Hiyo ulisema juzi tulikuona kwa Shiradra. Muda bo. Tuambie kitu mpya. Tuambie kitu mpya. Nikambia, sasa hiyo unajua unamlipwa na salamu na kuku. Na Baisiro. Mwenye hiyo pali alikuwa nakuja. Jarango. Otoyo. Otoyo. Nyinyi ni wakari sana. Mumeua. Nyinyi ni wakari. Reo niko na kitu special kwenyu. Reo hamutakura ngobe. Nimewapadisha. Mutakura kuku. Na alafu nimewatoa kwa Viceroy leo na wapatia Brakarebo. Brakarebo. Show ikaendelea Papa nini? Mimi nikatoka, Otoyo akapata kazi QFM. Mimi nikapata KIS FM. Wewe ukabaki pale kwa sababu mimi sijaipata. Unless uingizwe kwa adili. Kwa Mutudo. Mutudo. Ni uweni na Mutudo. Lakini bwana, kifo ya Papa umechukuliaje?
Who called you for ulijua ni kifo ya papa by the way? Awinja. Vike. Vike. Jackie Vike. Akakwambia? Eh, tusirudi hapo. Mtafanya nilie tu na mimi. No. We want to celebrate him. Let's celebrate him. And actually we'll do a better celebration bila Minister of Health guys. Tutaoga na ile yao ya utiaji. Minister of Health wala utiaji eh? Sana. Watu hata kuangalia mwili ati ni kazi. Tunaombewa unafanyiwa funeral service. Okay, umeniuliza swali nijibu. Au. Unauliza Kenneth Gishoya ama Njoro? Unajua kuna watu wengi. Wewe amua. Hii majadimu naona kama si ndimu sana. You and papa wa Njoro and papa. Nyinyi mlikuwa ni Njoro. You are never you guys were friends. You never came to him. Si wewe Njoro. Wewe ulisikia kifo ya papa namna gani? Umesema wewe pia unaongea sana kumbavu. Ulisikia Satan goja. Sini withdraw. Hata ujijosks. All right. Satan. Kitangoge. Okay, wacha ni try kujicompose ndio ni make a super. Papa was not a friend to me. Was a brother to me. Wakati nilikuwa Jalango nikiwa na mashida. Sababu mimi nakuangapia mimi nakuwa na shida kwa nyumba yangu. Nikipigia papa akuja ongea na bibi yangu mambo ilikuwa inakamilika. So papa at some point alikuwa na solving shida zangu za nyumba ambazo si celebrity, si usani. Papa alikuwa nakujanga anaongea na bibi anamwambia Njoro alienda shooting Malindi. Nini lakini ya kukuambia sababu anaogopa kukuambia ndio wewe usiende kujipa shughuli zako. So wife yangu anaanza kuniuliza wewe unaniambia kulikuwa na papa lakini papa anamwambia we are with Njoro. That is one. Secondly, in terms of investment, tulikuwa tuna investing na papa tunaulizana sasa wife nikimuongezea hii project atakuwaje. So sometimes like I was in, when nikuwa niki invest kwa plot yangu ya Roy kuna mali nafaa kuweka container. Sasa papa akaniambia usiweke container kwanza, jenga hii hapa nyuma, haujui barabara itakuja aje ubomolewe nyumba. So tukianza kujenga tunajenga na papa na papa kwa hapo mali kunaitwa Mutalia all the way to Kantafu ile gorofa yako hiyo hiyo pale uko na rental sasa. So hizo vitu yani papa we became friends so much hata mimi namwambia Busia anajenga petrol station namuuliza petrol station ni ya kazi gani kama utaweza ku control hii petrol station at some point either my brothers zako my sisters zako makazi zako watakuibia. The same way niliambia Jalas uko na brother ukimfungulia biashara pale mbele kwa maduka zenu pale at some point atakuibia. Sure. What do you have to do about it? You cannot go and shoot your brother. At some point unajua you need to work with your brother. I understand kwamba hii ni time yake ya ku harvest in terms of a friend, a brother and family. Okay. So if you take your friend away from your brother then that means that you don't have a friend. So brother yako anaweza kuwa umemuinvestia ka petrol station, umemuinvestia nyumba, umemuinvestia. But at some point, itakuwa ni wastage. Sababu wakiwaste hiyo time yako uliweka. So brother yako ndio anakubring down. Sure. At some point, brother yako ndio anamake sure kwamba investment zako zote zinaenda down. So I told papa, brother yako anakuaribia Busia. Mimi namwambia hata mimi nikiwa Roy kuna brother yangu pia ananichoma. Niwe mweka hapo. Sasa tuko na Chavs. Chavs pia yeye anadai maisha iendelee. Lakini hatuwezi sustain. I get it. So at some point we need to come down back to ourselves and decide what do we want? Do we want to make our brothers become dependent on us forever? Do we want artist mtu akifail anajua akina Njoro wako akina Otos wako akina Jalas wako so wako sure wakijifanya wanakuwa desperate wanakuwa watu wanaenda depression. We want artists to become self sustainable
na wasanii wajipange na kidogo ambacho wanapata wapange maisha yao ya mbele. And then when they do that, then we can come and support in what they are doing. Allow us to deviate for a second, yeah? All right, what's your song? You see, the two of us, not the two of us, the three of us, yeah, went into Papa in the early 2000. You met him in 98, we met him, I think, around the same time, 98 yeah. or 99. Mm-hmm. Tukuna a new crop of artists ambao wametoka shule 5-7 years ago. Not at 2 years? Yeah, na wakaingia kwa industry. Umekuja college, ukajikuta kwa industry. Umekuja Nairobi kuvisit mtu wenyu, Mungu akakufungulia ukajikuta kwa TV. As guys started with stage and you could not even perform at the Kenya National Theatre. Unaenda kuperform kwa ma, kuma shule. Boys want to live where Otoyo lives overnight. They want to drive what Otoyo drives overnight. They want to own what Otoyo owns overnight. 1998, I was already at the Kenya National Theatre doing set books and blah, blah, blah. By 2002, by 99, I was already, 99, 2000, I was already on TV. By 2002, I was earning a permanent salary. You know, you're sure of your 200, your 150. I was sure of it, yeah? Now, a boy comes from the village, and you come and angukia tahidi, mother-in-law, machachari, papa, machachari, individu, Churchill. You especially are appearing. You're appearing once a month in the show. You're paid, let's say, 50,000 per episode. No, mko na episode moja kwa mwezi. You already want to move to Kilesho? What were your best moments with Papa? A million and one best no, moments. No, I just need one. Performing for the president at the Nyayo Stadium. Nyayo Stadium. Do you know what you go through before performing to the president? You go through 90 rehearsals. Eh? 90 rehearsals. Atukua na wewe jealous. Missy, nilikuwa nimetoka. You go through 90 rehearsals at a music commission something. Permanent music musical rehearsal, something. Rehearsal. And then, Rais ndio huyu. Namna mperformia. That one of my best moments ever. Pia ni tunafanya Coca-Cola ilikuwa inaitwa A Billion Reasons to Believe in Africa. And mimi na DNG ndio tuna MC. And then they brought Papa as a person. Wakati huo alikuwa brrr. Wakaleta kina Frasha as a team. Na kina P-Unit. P-Unit as a team. P-Unit, yes. Yeah. Wakaleta kina Makayai. Mzee Ojwang was still alive, yeah? Ile yake, ile signature yake, ile ya akitaka. Anarukia mzee Mama Kayai kwa mgongo. Mama Kayai! Niruke! Nilie! You know those, yeah? Papa did one of the best shows in A Billion Reasons to Believe in Africa. And the one we did for the president at Nyayo Stadium. I think one of the best moments to share now. Pops, one of my best Papa moments Shirandula. Myself was when we actually did a shoot during Papa Shirandula. Tukienda kumnunulia hama. Tukienda kumnunulia gari. I think that was one of my best. And then we joined that guy of Kikuyu station in Royal Media. Uh-huh. And it was you know, and the end of the quarter, and I was Mahama. guys, so as you speak right now, we are just trying to deal up with this whole situation of what the loss that is Papa. We still don't know how to mourn it. We're just having meetings. But we know we will one day sit back and celebrate Papa. This is Bonga na Jalas, and this is Jalango TV. Picture clear. Back to you.
Yeah, thank you so much Jalango Manze. Tuko hapa kwenye streets za Joseph Kang'ethe Street. And of course, Bonga na Jalasco streets ni segment ya kutry ku get what are people saying on the streets. I am your host Daniel Peter Weke, hashtag D to the P. And we want to know, people loved him so much, Kenya loved his jokes so much, all the actors loved what he did on screen. What do people remember and love about Papa Shirandula? What would they, did they learn from Papa Shirandula's life? So, tuende kabisa tuangalie kitu watu wanasema kwenye Bonga na Jalas kwa streets ama vipi. Boss Ngaja! You used to watch Papa Shirandula. What did you love so much about Papa Shirandula? He was a man. Ule mtu, alikuwa ni mtu anapenda kazi yake. Alafu wenye alikuwa amejitolea kufanya hiyo kazi yake. He was a very serious man at his work. Papa Shirandula alikuwa mtu mwenye jokes, alikuwa mtu funny. Hata ukienda nyumbani upate kipindi chake kinaendelea. Hata ulikuwa na mood mbaya unakuwa tu umefurahia venye alikuwa. Na wewe ni nini unakumbuka ama ulikuwa unapenda sana kuhusu Papa Shirandula? Papa Shirandula alikuwa ni jamaa anafurahisha, anaonyesha vile watu wanaweza kaa kifamilia, vile wanaweza kaa na watu kwa njia nzuri. You saw, uliona kitu Papa Shirandula alikuwa anafanya michezo. Ulichukua nini katika maisha yake unaona unaweza kuigiza? Kwanza Papa Shirandula alikuwa mzee mwenye heshima. Na alikuwa anaelekeza watu kwa njia ya familia. Sasa Papa Shirandula ni mtu mwenye alikuwa ni heshimika Kenya yote na kila mtu alikuwa anafuatilia maagizo yake. Na sisi tulikuwa tunaipendelea. Sasa tuambie sasa wewe pia unaitwa nani before nimalizie? Mimi naitwa George Ochieng. Na unafanya nini hapa George kwa gara? Mimi nafanya kazi ya mechanics, bado najifunza. Sasa tukimalizia tuko na mtu wa mwisho. Nini ulipenda sana kuhusu Papa Shirandula? Papa Shirandula nipenda jokes zake. Wakati ngine naweza toka kwa jua kali nimeboeka, ikifika kwa nyumba na penda hizo jokes zake naweza furahia. So kwenda kwake imetupatia hasara sana kwa sometimes umekuja kwa jua kali umekosa kazi, ukirudi kwa nyumba umeboeka unaulizwa umerudi na nini. So unapata kaa ukiona Papa Shirandula at least una enjoy. Lakini niko na swali nyeti sana. Hapa nimeona huyu peke yake ako na mask. Mask wewe umeweka huko chini. Mask yako iko wapi? Sina mask. Hujapata mask kutoka government? Bado. So unasema Bonga na Jalas kwa streets ilete masks hapa Joseph Kang'ethe. Hivyo. Jalango, umesikia? Letia watu masks bwana. Wacha hiyo bwana. Kuna hoteli mzuri. Ni nini mzuri sana hapa kwa hiyo hoteli? Chakula tuko na samaki, tuko na kuku, tuko na nyama. Kuna chapo? Kuna chapo. Madam, nilete chapo mbili na maragwe please. So tunataka kujua ulikuwa na watch Papa Shirandula? Yeah, nilikuwa na watch Papa Shirandula. Ni nini ulipenda sana about Papa Shirandula? Papa Shirandula tulimpenda sana juu ya joke zake. Juu venye alikuwa na act kama watchman na alikuwa mtu mzuri kwa act kwake tulimpenda sana na tunaomba Mungu aweke moyo wake mahali pema peponi. What can you learn from Papa Shirandula's life? Kila mtu akifanya kazi yake ajaribu kuweka bidii ndio hata mwingine akifurahie hiyo kazi yenye mwingine anafanya, useme ile kazi ndani anafanyanga ningependa nikuwe kama yeye. Akiact ulikuwa unaona unaweza tamani hiyo kazi, useme siku moja hata mimi nikipata hii kazi naweza kuwa ipo. As we end this, we send our condolences to the family of Papa Shirandula. And tukimalizia unaweza ambia Jalango nini? Jalas, tunawapenda sana na action zenyu, tunaomba muendelee hivyo. Tuko hapa nje tukiwafurahia sana maendeleo yenu. Sawa, there you had it, Jalas. Bonga na Jalas kwa streets. We love what people say on the streets. Lakini paka next time, I'll see you. I've been your host, Daniel Peter Weke, hashtag D to the P. In case you want us to come to your streets, make sure you comment hapo chini, say and like and share. Lakini madam, social distance. Wapi maski yako? Wapi maski yako? Nilete yo chapo bwana na maragwe.